Vijana mpo? Mimi naitwa Fatuma Masito, mimi ni women rep wa Kwale. Mimi nasema baba tupe mwelekeo. Wakina mama wamechoka. Vijana wamechoka. Wazee pia wamechoka na bei ya maisha vile ilivyo juu. Mkenya wa leo kesho hajui atapeleka mtoto shule vipi. Hajui atakula nini. Na tunachezewa chezewa. Baba tupe mwelekeo, sisi tuanze safari. Tuelekee pale mahali unataka. Haya. Mwisho ni wapatie salamu za Kigogo, Simba Jike, Mishimboko. Anawaambia atakuwa pale Mavoko. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Salasia kutoka Mumias East. Vijana oye. Mko salama? Sasa mimi leo nimekuja hapa kujiunga na hii movement ambayo baba ameanzisha, kama sisi wana DAP tukiongozwa na Mheshimiwa Eugene. Na mimi tulianzisha hii, baba anaangalianga pale mbele. Kwa sababu hii serikali kama usipo force vitu haitafanyika. Juzi tulikuwa kule Mombasa, walikuwa wamesema hawataki kuleta pesa ya CDF. Tukasimamisha vitu ndio ikafanyika na ikafanyika. Hata mambo ya GMO tukakuwa kule kwa committee ya agriculture tukasimamisha. Sasa sisi tutatembea na baba ile direction ambayo tupatia, sisi tutatembea na hao. Na mimi nataka pia nishukuru viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Raila na viongozi wetu Kalonzo na wote kwa ile unity ambayo umetuonyesha kama sisi watoto wao. Na tutafuata ule mkondo. Mtafuata hiyo mwelekeo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, Mheshimiwa Irene Rene Mayaka, very very quickly. Jeshi la baba mko poa? Mimi nikisimama hapa kama kijana niko na uchungu sana. Kwa sababu saa hii tungekuwa tumepata 6,000 kila mwezi. Si ndio? Saa hii ile pesa wanakupatia 500 hata uweze weka multibet ya sport pesa unaweza weka? Tukatae hiyo maneno. Ya pili, tunataka kuambia hii serikali, wazazi wa watoto ambao wanaenda junior high school wawache kuwaitisha wanunue uniform. Wazazi hawana pesa. Na la mwisho kabisa, kwa sababu tunasema sisi, baba akisema Ruto must go, he must go. Mimi nataka kumwambia Wajakoya, kuna ile mswada ambayo Kenokotha alikuwa ameanza, kwa sababu watu wetu wanakufa na kansa, tuweke ganja ikuwe legal. Nitaambia Wajakoya nisaidie kuiandika tuweke. Jeshi la baba! Aya, jeshi la baba! Asante sana. Deputy Governor wa Kisumu County, Mheshimiwa Daktari Matthew Owili. 1 second. Aya, kamkunje! Kamkunje! Ebo nione salamu ya baba hivi, salamu ya baba. Niko na swali niulize. Who is responsible for the high cost of living? Who is responsible for high cost of fuel? Nani yako responsible for high cost of unga? Ruto aende asiende? Aya. Aende asiende? Kule Kisumu tuko tayari. Tunangoja virimbi. Siku ile baba atasema tuingie state house, mtatupata kule. Vijana oye. Asante, asante. Vijana oye. Mheshimiwa Daktari Oundo Ojiambo kutoka Funyula. Watu wa Kibira, hamjambo. Hamjambo. Baba, tunakuja hapa kukuambia asante sana. Baada ya kura tulifikiria utakufa moyo, useme wa Kenya endelee na maisha yao kwa sababu kupatia kura. Lakini umesimama na sisi, umeleta ukombozi wa demokrasia katika hii nchi yetu ya Kenya. Nataka tukusema neno moja tu. President Uhuru Kenyatta alipunguza school fees kutoka shilingi 10,000 na ikafika 30,000. Sasa serikali ya Ruto imepandisha school fees imefika 53,000. Na sisi wa Kenya tunateseka. Ruto, adui mkubwa wa Kenya ni nani? Adui mkubwa wa Kenya ni nani? Asanteni sana. Mheshimiwa Gideon Muliungi kutoka Mwingi Central. Nusu dakika. Vijana oye! Vijana oye! Sisi kutoka Mwingi kule Kitui tulishika baba mkono 100%. Na leo tuko na uchungu, tumetolewa uchi wetu.
na Ruto. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kwa niamba ya watu ya Mwingi na Kitui kuungana na baba na kuingia kwa